and the genitive. You know, there are a lot of people who came before. They probably got all over the place. There's a lot of people who claim to be the Messiah. Claim to be, you know, the whatever they put me in the yes. But what I learned yesterday as I was reading scripture, I learned that most of these people, almost I would say all of these people, can say, Yapo wame claim, kwamba yeye Masaya, Masaya kubali, wamefariki, baadhi yao ambao wameshatangulia hawajaruka bado. Unasikia bwana? Lakini what I realized yesterday, and it was mind blowing, kwamba Yesu Kristo had a tenacity to even tell his students, ninakufa leo, unakwenda kuzika, lakini kesho I guarantee you, you will see me on this road. I mean, to me, it got me to think about the why. I love this person so much.
going to go through, what he has to go through. Ili mimi nilipende nini? Kwa sababu hiyo, unatakiwa yani, unapofanya analysis yako ya mwenyewe, wewe unajiona siku za mbele, kwa sababu hiyo kitu imesha kwa seto. Unasikia tena? Ni mambo kujivunia. Ni mambo kujivunia. Nasikia kuna wengine wana different organizations, nasikia kuna wengine wanasema kwamba wanawakilisha baraka sana, kwa hiyo labda hiyo twende tuamini Buddhas labda au Waislamu au anything else that is not of Christ, anything that not Christ, so to speak. The reason why they want to go there, kwa sababu kama nilivyosema, wanajaribu kuangalia njia ya kuweza to expand their living. Lakini wewe mpendwa, simama kishujaa, sio kwa shupavu. Katika siku ya leo tunajua kwamba wewe ni mteule, umeteuliwa na Bwana, sio kwamba wewe umemchagua yeye amekuchagua wewe. You have not chosen me, but I have chosen you. Nasikia yeye anakuchagua wewe. He knows the very numbers of hair or all your concerns. Kila shida yako Mungu anaifahamu. Sasa unaweza kusema kwa Bwana akiwasha sawa, Mungu anafahamu shida zangu. Fine. Now how come he doesn't come through? Wewe maswali ambayo ni maswali ambayo tunajiuliza sana kila mara. Unapoumwa kidogo unasema kwa nini sasa? Imekuwaje? Kama amesha kwa resurrected, kwa nini kuna shida nyingine baba? Kwa nini kuna kifo baba? Kwa nini miss cannot live forever? Well, says at least my friend, ni kwamba mwili wenyewe ambao unao wewe na nao mimi, it does expire. Kwa hiyo hata kama unakwenda kuwazea mambo kama hivi, jambo unatakiwa kulifanya wote ni kuweza tukishaweka imani yetu kwa Yesu. Tukishaweka imani yetu kwa Yesu. Na kuna mambo ambayo yanapita hapa na pale. Mambo ambayo tunajinao kama leo ya corona na ana issue kwa sababu ana kazi, unajua wala bado ina sound hizo bado kuna shida. Bado makanisa tunasema kwamba kuna resurrection, kuna hamu, kuna better tomorrow. And then mwingine anaweza kuuliza sasa kama kuna tomorrow, what is my today? Sasa ninachosema ni kwamba because of the resurrection, take charge of your domain. Okay, you have a responsibility to turn things around. You have a responsibility. Now, sababu ndomani mwanza ni mwanza na sababu ya resurrection, sababu ya Pasaka, ni nini? Kuna sababu nyingi sana ambazo umeshazisikia tayari. Leo unakuja tofauti kidogo. Nataka nigusie maeneo ya responsibility as a citizen of the kingdom of God. Unasikia bwana? Kwa sababu kulingana na shida zetu, kwa shida inawezekana ikawa vile vile si shida, bali ni njia ya kuendelea kuweka barabara yetu sambamba mbele ya Bwana. Wakati tunasherehekea vile vile sherehe ya Easter ya Pasaka, sio nafasi ya kwamba tuanze kuwa wanyonge wanyonge tu kila mara, kidogo tu unalia, kidogo tu. Sikatai kulia, lakini kulia sometimes it has a way to hold you back. The energy you and I have that God has blessed us with in a way diminished, you know, in a pungua. So then tunaweza to feel sorry for ourselves. That resurrection doesn't make me, there's no right for me to be sad all the time anymore. So then the resurrection gave me the right now to stand firm. Now because I'm feeling aware, I'm a mother of his own way, and I'm a little bit of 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 a basi tutafakari mambo ambayo yeye ni muhimu, ambaye anatusimamisha sisi tuendelee kurudi na kuwa katika msimamo wa mbele kama raia wa mbinguni. Kwa sababu kumbuka, kama wewe umekubali kwamba ni raia na umepokea uraia wa nchi fulani, unadhani rais wa nchi hiyo au waziri wa nchi hiyo yuko tayari kuona unatia aibu? Let me rephrase it.
kumwacha Mungu Aba awe yeye ni Mungu wako, wewe ni mtoto wa mfalme. Nataka kuniambia kwamba yeye mfalme huyo ambaye ni baba yako anapata very proud, he's very proud when you shame him. That's what I'm looking for. No, I would not want to have my children embarrass me. Likewise, Mungu vile vile kufanya hilo aliyofanya msalabani, na akaamka na akaenda mbinguni na akatupa power. That like power causes us to stand still and ensure our rightfulness and this life. So, sababu ambayo nataka nigusie kinagubaga kabisa ni sababu ambayo tunaona katika kitabu cha Mwanzo. Andika hii kitabu cha Mwanzo ukurasa wa kwanza kabisa, Genesis chapter 1 and from 1 to 26. That Genesis is the beginning of the call for leadership and management for humankind. Now we also mission of Dr. Sarabani. Sasa tumepata resurrection. Sasa dhambi imekuwa honest na kifo hakipo tena. Ni wajibu wetu sasa wananchi. Ni wajibu wetu na to stand firm. Na kurudi pale ambapo Mungu alituweka mwanzoni. Na to take charge of our lives. Take charge of your domain, take charge of your kingdom, take charge of your life. Unasikia? Usijiabuse tu kiasi kwamba yeye anataka kumbe you're nothing. Usijiabuse kiasi kwa sababu unaendelea kumbe there's nothing here for you. Usijiabuse na madawa kwa sababu unaendelea kwamba inakupa ka energy flani ka haraka haraka. Vijana usijiabuse na malaya sio kwa madawa yake. Kwa sababu when you feel I'm in more empowered when I do this. You're more valuable now. You become more valuable. Kwa sababu yeye ameshayafanya aliyoyafanya. Yeye Bwana Yesu amefanya yale aliyoyafanya, aliona kwamba wewe ni muhimu sana. Na kama Mungu anajua wewe ni muhimu sana duniani hapa, na amekuweka duniani hapa. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo ukurasa mlango wa pili, Genesis chapter 2, when God made all this, and then he looks around, and he gazes around, and I said, well, there was no man to take over. There was no man. Where is the man? Where are the men? Where is this peace in whom I have called to give them this earthly kingdom? I'm trying to echo the why resurrection. The why is to put you back to your earthly kingdom so you can take dominion, so you can take charge, so you can be the leader that God called you to be, so you can be the husband that God called you to be. So when you talk to wema, uweze kuwa na biashara njema, uweze kubariki wengine, sio tu kubariki peke yako, ni kwa kubariki wengine. Bless others, you know. Pour all your blessings to other people. Sasa my challenge to you ni kwamba, now that you know, again, this is not something new, my friends. Si kitu kipya kabisa. Ni instructions that are coming along the way. And shetani anaweza akaja kwa Mungu mlango akataja akasema kwa nani? Unaenda gani? Unafanya nini? Mwambie shetani. Ongea na shetani, usimwogope. Mwambie Bwana sikiliza. Yalishafanyika, yamefanyika. Baba amenipa uhai na ameshinda kifo. I'm moving forward. Divorce shetani. Let him go. Mawazo ya kujinga Mungu na kuna kufikia ni keep holding you back. Constantly. Unadhani you're nothing. Give it back. Take it away. You're more important. You're very important. Very, very important. For God so loved the world he gave. He's the only son that he gave. If you have two sons, I have two sons. I can't even give you one of them. I have two. I know you have more than two problems. Can you give one for me? He only had one. And he gave all he had. Sitaki kuchosha sana. So what I'm going to do is to echo the importance of
kwa nini resurrection? Kwa nini resurrection? Kwa nini Pasaka? Tusiishie na mwili. Let's live. Let's have a life. Nasikia kwa kama una idea biashara, anza biashara. Eh? Kama una wazo, fanya. Expand yourself. Live a life. Nasikia kwa kuna haja you feel you're nothing. Nasikia kwa watu wa ulimwengu wanafanya too much of that already. And in a way, the church, we are going to make them. We want to nip and dance from them. We ask the God, I'm just going to come and say, wait, that is what we want to make. Why are you going to go away? As this is a little bit of a moment, it's a year. Come, people. I love you so much. But God loves you more. And that's why he died on the cross. To close, just do it. To close, nataka nisisitizie the take home. I want you to think and reflect. Nasikia bwana. I really want us to reflect. To reflect our lives. It's not just a, you know, it's part of our celebration at Easter. To reflect our lives. Let's get it. Take a time and enjoy the resurrection, but also take a personal inventory. Take a personal inventory. Come on, Afanya, if you hate what you see today, it's time to make a change. Okay? If you look at yourself, come on, Biashara, I want to keep your mind on the how you don't like the current situation, then it's time to change. Take the seal of salvation. Take the seal of salvation. Vile vile, the resurrection as we are in this season, as a seal, the rightfulness, do something different. Something that will bring joy to you. Okay? Something that even God, when he looked at you, he's proud of you. He said, that's my daughter right there. We're back in business in the name of Jesus Christ. I mean,
niishia hapo, sitaki kuchosha sana, niishia hapo, lakini nikutakie kila la heri katika siku hii ya leo. Amen. Nikutakie kila la heri. Na pale ambapo unaona kwamba ni mtu haiwezekani, yani almost it's impossible, kumbuka msalaba wako, kumbuka resurrection yako. Pale ambapo unafanya vitu ambavyo havieleweki, you can't see the other side, it's okay. Take a deep breath. Nasikia, take a deep breath. And consult the Holy Spirit. Kwa sababu yeye ndiye mtu governor wa leo ambaye ameachwa hapa katika ulimwengu. To guide us to see through things that are unseen, of things that are make no sense. Na the Holy Ghost, the Spirit of God, anatusaidia to understand the mind of God. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. To God be the glory. To God be the glory. Amen. We finish here. And now, penda sana. Taratibu zingine na kuisha katika mwisho kwenu kwa Yesu Kristo. Amen. Oh,
Kristo tujiandae na utakatifu wa chakula cha Bwana utaongozwa na Pastor Mark Nodo ambaye ni pastor pia wa Getsemani. Kwa hiyo tujiandae. Pia leo tutakuwa na familia ya Wakristo wenzetu, itakuwa shukrani ya pekee kwa mambo makubwa Bwana aliyowatendea. Wameomba kusomewa Zaburi ya 106 mstari wa kwanza hadi wa pili, na vile vile tutakuwa na wimbo ambao wameomba usindikize tufani inapo walioshiriki Bible study iliyopita Ijumaa ambayo iliongozwa na mchungaji Michael Paguma wa Atlanta. Natarajia kwamba kila mmoja alibarikiwa. IYK Kids Soccer watakuwa na free jazz na shinga ambazo zitatolewa tarehe 8 mwezi wa 4. Nafikiri sijui kama kuna maelezo zaidi kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi ni baraka tena, najua tumekuwa off for season na especially the soccer kwa wale, lakini walimu wameweza kufanikiwa kuweza kukaa pamoja na kusema ni afya kwanza kwa Richard Stoch tena waweze kupata muda mzuri kushiriki katika program ya soccer. So matangazo tutaendelea kutolewa na kuna vitu ambavyo inabidi walimu waandae watoto. Kwa hiyo tafadhali, kuna namba ambazo ziko kwa ajili ya kuwapigia simu walimu au kuwatumia ujumbe ili waweze kufanya hizo arrangements. Na vile vile wazazi mkaribisho, kwa sababu inakuwa ni kwenye open field, so give an opportunity for the parents to do some workout. Thank you. Asante mwenyekiti. Basi kwa kumalizia, napenda kuwashukuru sana wote tuliweza kupata ya kuingia nyumbani kwa Bwana Jumapili ya Pasaka. Vile vile tunapenda kumshukuru dada Salome Mashando kwa kukubali kuongoza ibada leo, ingawa ilikuwa ni notice fupi. Mungu akubariki. Na vile vile kumshukuru mchungaji Emilio Kiwasha, naye alipata notice fupi lakini aliweza kuwa tayari. Mungu akubariki. Pia tunapenda kumshukuru Pastor Mark Nodo. We like to thank you, Pastor Mark Nodo, for accepting and also being ready to say words for the community today. God bless you. Na umekwisha wa ibada, basi tunapoingia kwenye swali, kwenye shukrani ya pekee, tafadhali utaratibu ambao utakuwa ni wa kwenu. Thank you.
Zaburi ya 106 mstari wa kwanza na pili. Haleluya, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana? Huzihubiri sifa zake zote? Heri washika hukumu, heri washika hukumu. Tuna kuombea pamoja katika familia hii vile vile, tushukuru Bwana pamoja kama tulivyoombwa mchana huu. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasimama mbele yako Bwana, kwanza kabisa kushukuru, kwanza kabisa kushukuru kwa neema yako, kwa mapenzi yako, kukushukuru Bwana kwa yote uliyokwenda kuyafanya na yote ambayo unakwenda kuyatenda katika familia hii. Kukushukuru Bwana kwa mwangaza wako unaoendelea kumulika familia hii. Baba, tukushukuru sana kwa kila mpako, kila uguso, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tukushukuru sana Bwana kwamba unaendelea kuwa na hii familia, unaendelea kuongoza Bwana, na tunakuomba, tunakusihi Bwana uendelee kuigusa hata mchana huu leo Bwana, walipokuja pamoja kusema kwamba na sisi twende mbele ya Bwana, mbele ya madhabahu, tukamshukuru Bwana. Zaburi hii 106 mstari wa kwanza na wa pili, ambayo imejaa mioyoni mwetu, Baba, tunakushukuru. Basi waende washikamane vizuri Bwana, na uwasaidie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako endelee kuwa nao Bwana katika jina la Yesu Kristo. Uendelee kusikia Bwana vilio vyao Bwana katika jina la Yesu Kristo. Uendelee kuwabariki Bwana katika nyumba yao, katika ndoa zao Bwana, kwa watoto wao Bwana katika jina la Yesu Kristo. Neno lako liendelee kuwashika vizuri sana Bwana, kama nanga Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tunakuomba Mungu wetu Bwana, ubariki nyumba hii, bariki ndoa zao Bwana. Tunaomba Bwana utubariki.